Lakini nimeenda kupita kwa duka hivi ninaambiwa adilipa deni, nikaulisha deni gani? Subscribe to Munari Comedy. Hello Munari. Yes, yes, Onsongo. Mambo namna gani huko nyumbani? Mimi niko mzuri sana lakini kuna jambo yenye imenikasirisha sana. Nani hiyo tena? Unajua ulitoka hapa nyumbani, ulitufurahisha na makuku. Ah, si ndio. Sasa siwezi kuja nyumbani nikose kuwafurahisha. Si lazima umfurahie. Lakini nimeenda kupita kwa duka hivi ninaambiwa adilipa deni, nikaulisha deni gani? Kwani kuna deni? Nikaambiwa kwa ujui brother yako amekuja amechukua vitu kutoka hapa chalipa. Ai labda walini confuse. Ah sio mimi. Mimi sijakopa mali kitu. Eh? Akaniambia tumelipa ile kijiji yote umekopa kila kitu, umekopa kila kitu. Si ni wewe ulikopa kila kitu, ukakopa mikato, ukakopa kila kitu, ukakuja kutufurahisha nyumbani. Mbona unadanganya? Huyo tulielewana na yeye, nikampea 2000. Nikamwambia nimempaia. Mlielewana aje na nimesikia umekopa maduka zote? Tulielewana na wao nikirudi Nairobi nitawatumia. Si tulielewana na wao? Kwani tena shida imetokea wapi? Mimi hapana, walisema hadi kama utalipa hizo mateni, watakuja wachukua ng'ombe zetu. Ati ng'ombe? Eh. Ai, mtu asijaribu kugusa ng'ombe. Hey we. Wewe fanya haraka. Mimi nimekuambia usiki. Wewe unagusa ng'ombe aje na tulielewana na watumia. Sini na mimi unajua sitajali hizo ng'ombe ni zako. Wewe ukikubali sichukuliwe, wacha sichukuliwe. Mimi I don't care. Sawa wewe nitaongea na wao. Fanya haraka. Lakini mtu asijaribu kugusa ng'ombe. Niliwaambia hii Januari kisha nitawalipa madeni zao. Ni umepewa uani zako ndugu ushalipa hizo madeni sasa sasa duka. Mimi nishakwambia na sitaki maneno mengi. Thank you very much. Hasa mtu kama akaona mateni sharipa hiyo mateni mapema. Hasa nataka tukakuche tupomeo mwenye kasi.